next time, won't you sing with me? Mungu wangu nakushukuru kwa nafasi ulionipa kuwa mwenye shule ya Sunshine, wanafunzi bora zaidi kutokea shule yetu. Ni heshima iliyotukuka, urembo usiolinganika, hizi ni kukupa juu. Nimezaliwa kuwa mshindi, na mshindi nitakuwa milele, daima na milele, na milele, daima na milele. Rock. Tease. Tension. Tease. Scott tease. Rock tease. Troop tease. Tension. Forward march. Hold up. Tease. Tension. Tease. Scott tease. Drop tease. Drop tease. Tension. Salute. Rock. Shoot. Up, Karan. Mama Trishana. Round is it? Drop one, two, three. Tease. Tension. Tease. Square tease. Drop tease. Drop tease. Tension. I'm going to go to the hospital.
pamoja na watu ambao wamefanya siku hii iwe bora. Tafadhali wana mbona, haya watoto wetu ndio hawa wana ambao wameipamba siku yetu, watoto wetu wachanga. Welcome! Educate!
special. Education is my right. My father, my mother, what did you do? Human success. Education is great power, tool of peace. Education where the future of peace lies. Education the people where it lacks. True values, human success. Education is important in human life. True values of education. Human have to complete their journeys. True values, human success. You help me in many ways. You make me smile every day. I embrace technology. Siku zote tenda wema, tufutiane machozi. Na tupendane daima, tuepuke uchokozi. Jamii yenye umoja, ndio ya maadili. Kweli mnasema, na wenzetu tuwakubali. Tusitese mayatima, na wakongwe tuwajali. Wazazi wape heshima, atubariki jalali. Jamii yenye umoja, ndio yenye maadili. Hey, sana tumesoma, mafisadi wamezidi. Maendeleo kwa koma, wow, tabaradi. Haya yote yatakoma, tuendeleze miradi. Jamii yenye umoja, ndio ya maadili. Yanaumiza mitima, matendo ya viongozi. Idara zetu za umma, si baguli la mchuzi. Tuchukue watu wema, tufanyapo ujauzi. Jamii yenye umoja, ndio kidete tunasimama, kutetea maadili. Tuje sote kuzama, kuna kinga ya ajali. Inchi yetu ndio mama, tusipeuze dalili. Jamii yenye umoja, ndio ya maadili. Shukran. I need education. Look at the lawyers, doctors, teachers and engineers. How do you think important they are? It is through education. And nowhere to go without education. If all have no education, you end up being a prostitute, a thief, and street children. Can you imagine what a life? Education is the key to success. Thank you. Present a poem entitled Foundation. Entitled Foundation. Welcome. Bring the children to church.
wasichana wapewe haki sawa na vulana. Asanteni. Karibuni. Tufanye kazi zote kwa bidii, vijana kwa wazee, tung'ang'ane kujenga nchi, sote tujitolee kazini. Tufanye kazi zote kwa bidii, vijana kwa wazee, tung'ang'ane nchi, sote tujitolee kazini. Mwalimu shuleni afundishe watoto waelimike, wawe wajuzi wa kesho, sote tujitolee kazini. Mwalimu shuleni afundishe watoto waelimike, wawe wajuzi wa kesho, sote tujitolee kazini. Wakulima nao mashambani, hima washike mpini, tuangamiza njaa, sote tujitolee kazini. Wakulima nao mashambani, hima washike mpini, tuangamiza njaa, sote tujitolee kazini. Madaktari wajikaze, wagonjwa waangamize, wananchi wawe wenye afya, sote tujitolee kazini. Madaktari wajikaze, wagonjwa waangamize, wananchi wawe wenye afya, sote tujitolee kazini. Jamani, tujitolee kazini, pasiwe wa kulegeza kamba, manufaa yatakuwa mengi, sote tujitolee kazini. Jamani, tujitolee kazini, pasiwe wa kulegeza kamba, manufaa yatakuwa mengi, sote tujitolee kazini. Shukran. Distinguished guests, parents, teachers, all protocol observed, before you are grade 5 learners ready to present a poem entitled Environmental Pollution. Welcome. I want to grow, I want to learn. Who will help me? Teacher, you are the one. Education, education, the key of life. Thank you, Father. Thank you, Mother, for taking me to school. Nilipoingia shuleni, sikujua chochote. Mwalimu kanifunza, naweza kusoma, na pia kuandika. Chekechea kuondoka, msingi taingia. Asanteni. Sisi watoto, watoto wa Shenshen, tuko tayari kupepea kwa masomo. Juu bila kupaki nyuma tena, bila kupaki nyuma tena. We have come a long way, did so much learning, it is so amazing, just look and see how much you have grown now. We hope you are so proud. We practice reading, we practice writing, we are as bright can be. We have come a long way, done so much learning, it is so amazing, just look and see what my teacher has done. Thank you, Mama, thank you, Baba, for taking me to school. We are as bright can be. Thank you. Alam bekum ya awliya umurna, sharaftumu hafalatina ya marhaban biduyufina. Alam bekum. Wa watoto wetu wana graduate kutoka preschool hadi kwa shule katika CBC system ya hii inchi, na usione leo umepoteza wakati, kwa sababu kukua na mtoto wako ni muhimu sana. Vile ambavyo kila wakati mimi nasema, Uhuru Kenyatta akiitwa mtoto yake atawacha kazi ya ofisi kufanya hiyo kazi, kukua na mtoto yake. Pia sisi, hii muda kidogo ambayo tunatumia hapa, msione ni muda ambayo imepotea. Wanafunzi wenu, watoto ambayo tumewazaa, wakituona wakati sherehe kama hii wanafurahi. Kwa hivyo karibuni. La kwanza, nataka tupeane certificate wanafunzi wale ambayo wame graduate.
ili tumalize sheria yetu, sheria ambayo tumekuja kufanya. Nataka straight nianze. Bismillah. Certificate, nataka mwanafunzi akitoka certificate iko na picha yake, na hii baada ya birth certificate, ndio certificate ya pili. Ile ingine ni sasa ya CBC, ile ingine ni high school, na kile kingine ni ya university. Kwa hivyo huyu mtoto akipata certificate hii ni historia. Onu kan shahadada marku helo taariikh uu noqoni markay weynaato, mis markuu weynaado sawarkeed musawarkii rufsarku ku noqdo qofkan inuu asagii yahay bis inuu qof kale yahay ilaahay duu naftu ku sumo asagaa ogaan doona. Marka waa taariikh muhiim wey. Marka shahadada rabna inaan siino mwanafunzi, ukiitwa unachukua certificate yako na unasimama hapo. Ayan Moge on faith, good to be full. Shule ya nasari sasa wanajiunga na shule ya full primary. Kwa hivyo mimi kama director na guest of honor, I want to give them what is called a decree. A decree ni kama kupatia wa power ya kuendelea kusoma. I, Nur Ali Adan, hereby, with power given unto me, I officially declare this certificate to the graduate of preschool 2 for the year 2021-2022 as they soldier on to grade 1. Clap hand for them. Now we have given them powers to go and do and work independently. Hawa watu zamani wanategemea walimu kwa kazi ndogo ndogo. Sasa Mungu akitujalia watafanya kazi kubwa kubwa, na hiyo ndiyo matako yetu ya kuwa hawa wametimu to be integrated with now our primary school. Nataka wazazi, tunawashukuru kwa kazi mzuri mmefanya kwa kuelimisha hawa, na sisi tukachukua jukumu letu kama walimu, na tunaomba Mungu abariki watoto wetu, wazazi wetu, na walimu wetu, na nchi yetu kwa jumla. Asanteni. Thank you so much. Maalimintan o takasusan class kan nasarige arurtan gaanta iso qabteen wili bqaar hata mashquul wala genjire marka imaadeen biya lo qaadi jire, laakiin maanta dan idinkna uddaad kasoo dadaasheen annakna school kan ka dadaalne dad had madax banaan wayayaka oo dantoodo haajadood gudan karaan akhrisna way barteen. Marka macallimiinta saar rabaa inaan ayakna labadaba inaan zawaadi siiyo. Marka mwalimu ya kwanza zawadi yake Madam Sharon. Karibu Madam. Madam Sharon wapi? Hii ni zawadi yako. Mpigie Madam makofi. Thank you. Madam Lydia. Madam Lydia, mpigie makofi. Ni walimu ambayo wamejaribu kafikisha hii wanafunzi yetu vile wamefika. Najua maka iliyopita hii ni graduation yetu ya pili. Hatujapatia zawadi wale walipita mbeleni, lakini hiyo ni deni italipwa. Munipigie makofi pia. Asanteni sana. Thank you so much. Asha Ardaida wazazi dhamaan, salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aan ku farax qabno taa tifigitka la siiyay. Yaa sidee wax raasteen?
النظام كي وحلو بره وارهن اياد ايا اياد لو فرح ويان مدك لو انا كم وين انا كم هذا النوع الهي كم هذا النوع مد اللباد المعلمين تا يبان داركته او اسوتان اسقولك حكوماتيسا يا شرعيسا نظام كيسا وناكسن اي نو جيدين او المها ان كارغنو وناجي لو سمي يا وحبرشي لسيه يا قيمها وحلو وناجيه يا نظامك يا ترتيبت وحلو بري اد يا اد بان او فرح قبنا وحانا بوليس سي تاكولينينا بان داركتا اسقولك ان اد بان او ما هذني واسقول اد وناكسن واسقول ان كفرحني واسقول اخلص كيس بنانك يالو واسقول ان بونغ زينين هدي الله يراهدو او ادي ادنا او فرح قبنا انا كفانتن اسقولك ان مارتي اخلص كيس يا وحبرشيديسا اد بان او ناكسن تاي انيغنا الهي خلكي انيغو مخو اها هنيغو هرمريو انيغنا وزاده دانا عيدا كسو دادالينا aad iyo aad baad baan daragta yaadiyo isguulka iyo macallimiintaada aad iyo aad baan kuu mahadnaqayna gaaray iyo hormarka uu maray waqti badan baan aniga iskuulkan aan la soo faa'iideystay ilaa shan sheen ee ilmo badan baa isoo akhristeen oo ilaa degree hadda akhristeen marka waa mahadsan iskuulkeena waan ku faraxsanahay hormarkuu gaarana ilaahay baan u baryana kasii hore inuu sii gaaro haddana insha allahu tacaala waalidkana waxaa loo baahan yahay haddai ilmaha dhib sheegtaan inuu waalidka uu ilmaha warkooda raacin macallinka naftiisa waa waalid annagana waalid baan nahay ushaa waalid macallinka uu ku dhufta dhib ma laha dugsigaba waa la garaacay iskuulka waa la garaacay cunugga markuu wax kuu soo sheegtay inaad adigana aad waxaa la rabaa aad fiiriso oo gooni ahaan aad oola hadasho tiri hooyay waa macallinkaada markaa sidaa iyo nabadgelyo iskuma sii badinay saasaa jirta jazakallahu khayr xasan waxaa la dhahaa Cali Nuur Aadan ninkii maamulaha iskuulaha Sunshine Sunshine primary saddex meel uu ku yaala Bulaiftiin Gaarisere iyo xagga ADC marka la dhaafo Sunshine waxaan bilaabnay 203 19 sano aan wax barayna standard 8 sanadkan oo mitaangala waa kuwii 2013 ah maanta waxaan isku imaanay xaggan Sunshine Kabula 15 or Miss 15 caruurta yara oo nursery ayaa qalin jabiyeen marka waxaan u gudbin doonaa xaggii fasalka primary oo klaaska koowaad ki bishii afraad dhamaadkeeda ay bilaabi doonaan ilaa uu yiraahdo laba sano oo ayaal fara la baray alif la baray gacan baa la qabanay musqush baa la geynay marka caruurtii hadda alxamdulillaah akhris diyaar baa u yihiin marka waxaan tusnay markii ina caruurtan aan afla u soo binno si faamarta certificate oo nursery ay ku dhameeyaan siino fasalkii marka xagga primary galayeen sanadkii ay ilaahay u yiraahdo bishii afraad dhamaadkeeda marka xafladaasaan isku imaane xafladaasaan alxamdulillaah aan soo binne marka shahaadaan siinne graduation dharkii aan u xirne marka arintaasaan maanta xafladaasaan ku jirne todobaatan iyo koow arday ayaa hadda nursery dhameen klaaska koowaad isku biirayn ilaa iyo yiraahdo waa graduation labaad sanadka hore 2021 waan soo binnay haddana 2022 aan mid labaad aan graduation labaad aan soo binnay walidiintii waxaan dhihi lahaa Sunshine waa iskuul caruurtiin markaad geysatiin oo ku aamini kartiin marka waxaan dhihi lahaa caruurta Sunshine keensada kuma qasaareysin waad ku faa'iideysanaysin marka nala xisaabtama akhriska nala xisaabtama waxaan ilaahay ka rajaynaynaa haddaad noo keentiin caruurta boqolkiiba sagaashan inay iskuulka noo baasaan wadanka alxamdulillah intii private schoolkii wadankii noodistan aan private school caruurtaada jaamacad waa la tartamayna waxaa la leeyahay minority dambe ma laho boqol hadday diraan anagna boqol noodistan jaamacad waan ku dirnaa primary national school na qaybtayn waan ka qaadana laakiin private school foundation fiican ay caruurtiisa marka inaad waxaan waalid ku baaqayaa in caruurtooda Sunshine keensadaan baan aan jeclaa inshaAllah.